ya session ya basketball 255 ndani ya Kikapu TV. Mimi ni mtangazaji wako Eli Kapyela. Tupo pamoja kwa siku ya leo tukuletea matukio yote ambayo yamejiri ndani ya wiki hii, tukianzia na kilichofanyika na coach Bahati kwenye nyanda za juu kusini kwenye mikoa ya Mbeya, Rukwa na Iringa. Then tutakuja kuelezea matukio ambayo yanaendelea kwenye watatu basketball, watatu games ambazo zinafanyika pale Gymkhana Spider, ambayo wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya pili kutoka mwisho before mashindano hayajaisha. Wiki ijayo itakuwa ni finali na tunatarajia cheche zitawaka pale kwenye uwanja wa Gymkhana. Pia tutaangalia jinsi gani mazoezi ambayo yamefanywa na timu ya JKT wanaume kwa ajili ya maandalizi ya RBA Zone 5, NBL pamoja na mashindano ya majeshi. Karibu ndugu yangu, tupumzike kidogo then tutakuja kuendelea na session yetu. Mnamo tarehe 20 mpaka 27 nyanda za juu kusini, coach Bahati Mgunda aliweza kufanya clinics kwenye mikoa mbalimbali akianza na Mbeya. Kafanya Mbeya mjini kwa siku tatu, then akaenda Kiwira na akawatembelea Kitukuyu pamoja na kwenye wilaya ya Rungwe kwa ajili ya kutizama nini ambacho kinaendelea kule na kwenda kumsupport kijana Boaz kwa kempu ambayo anaifanya pale ndani ya mkoa wa Mbeya. Pia alitoka hapo na kuelekea Sumbawanga kufanya clinic, kafanya kwa siku moja. Baada ya hapo akaelekea Iringa kwenda kumalizia clinic yake na kufanya kwa siku mbili, then akarejea Dar es Salaam. Tumsikilize coach Bahati Mgunda, ni nini ambacho alikuwa anakitarajia, nini alichokipata na nini ambacho anaona, je, safari yake ilikuwa ina mafanikio yote au kama haikuwa na mafanikio, ni challenge gani ambazo amezikuta kule na nini kifanyike ili kuweza kusaidia nyanda za juu kusini kwenye kukuza kikapu ndani ya Tanzania. Ya, kwanza namshukuru Mungu na najua sijawahi kusema hivi, lakini nichukue nafasi hii kukushukuru wewe pia au kushukuru 255 kwa kila ambacho umekifanya, kwa maana kwamba ku follow up trip yangu yote. Na mpaka sasa hivi kwa kweli naamini tumejifunza mambo mengi. Kwa 99% ni kwamba malengo ya safari yote yamekamilika, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kutembelea mikoa iliyoko kwenye nyanda za juu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuwa na ushirikiano au kufanya ushirikiano katika kuendeleza program za watoto, kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo hapakuwa na program ya watoto kabisa, ambapo ni Mbeya. Lakini tumeshaweka mizizi pale na kimsingi tumekubaliana na watu wa Mbeya kwamba wataanzisha hiyo program. Nafikiri kuanzia hizi wiki mbili tatu tunavyoendelea, naamini kuna kitu kubwa tu pale kitaanza, kwa sababu nimeona kwamba rasilimali watu wanayo, wana umoja kama wachezaji wa Mbeya, kama viongozi wa mkoa wa Mbeya, na wana nia ya kuanzisha hiyo program ya watoto. Kwa hiyo nafikiri pale tutaanza kusikia mazuri kwa kipindi kifupi kijacho. Baada ya kutoka Mbeya, najua tulienda Kiwira. Kiwira ni sehemu ambayo kwa kweli yule bwana mzee anayehangaika pale, Boaz na wenzake ambao hawapo kwa sasa hivi, wameshaanzisha kitu ambacho kinahitaji kuendelea kusapotiwa. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza. Tukuyu kulikuwa na kuna kiwanja tu ambacho naweza kusema ni kizuri kuliko kile cha Kiwira, kwa sababu Kiwira ni vumbi. Na pale napo tunahitaji kufanya activities. Najua nimekutana na coach Kibona pale ambaye amekubali pia kwamba wataendeleza hivyo vitu. Tumeenda Sumbawanga. Sumbawanga kwa kweli sio kwamba wanaanza, Sumbawanga wapo na wanaendelea. Na Sumbawanga ukiangalia kuna watoto ambao tayari unaona kabisa kwenye timu ya under 16 wana fit in. Kwa hiyo na baadhi ya watoto pale tutawaita kwenye camp inayofuata ya national team ambayo itafanyika mwezi wa tatu. Na nimekuja Iringa kwa kweli pame surprise kidogo, hata ukiangalia drills tulizofanya Iringa ni small advanced kidogo, sio kwamba zile za watoto wanaoanza, kwa sababu tayari walikuwa wako kwenye movement, kwa hiyo wanafanya vile vitu. Na nichukue tu nafasi hii kuwapongeza sana coach Emily Dule na mwenzake Pasco na wenzao hapa seniors wote wanaofanya, ambao hizi pongezi sio zinaishia Iringa tu, zinarudi kote huko nilipopita, Mbeya, Kiwira, Tukuyu, Sumbawanga na hapa Iringa. Ni kwamba kuna kazi kubwa, bado tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa kuwa tumeshaanza tuko katika movement, tuendelee kushirikiana tu. Na nitatoa ripoti yangu kwa wenzangu ambao tuna program ya YDP, tuone jinsi gani tunaweza kuwashirikisha
katika programs ambazo tunafanya especially Dar es Salaam na mikoa mingine. Coach, kwenye vituo vyote ambavyo umepita, it seems changamoto zinafanana. Yeah, changamoto zinafanana. Yeah, yeah. YDP ina mpango gani wa kusaidia either ushauri? Sasa ni muone umetoa sana ushauri, lakini what about resources, direct resources? Yeah, sisi kama YDP hatuna resources. Kwa hiyo sisi kama YDP ndio maana unaona kote nilikopita nimejaribu kutoa ushauri. Ninatoa ushauri na kushare hizi experience ambazo tunayo kwa sababu wengine tumefanya hizi program kwa muda mrefu. Na ukiangalia mwitikio ulikuwa zaidi kwamba wanashukuru tumetembelea, wanashukuru tumewaelekeza nini cha kufanya. Kwa upande wa vifaa kwa mfano kama mipira ni kitu ambacho kipo, lakini katika ule ushauri tumewaeleza ni jinsi gani tunaweza kupata mipira. Kwa sababu kitu cha kwanza nimwambia kwamba lazima create demand. Ku create demand maana yake nini? Ufanye activities za watoto hata kwa mipira miwili mitatu ulionayo. Then waalike watu ambao unaamini wanaweza kupatia mipira au vifaa. Kwa staili hiyo nafikiri ni rahisi sana kuanza kuwa vichwani mwa watu kifikiriwa na kupewa mipira. Sawa, na kuna mipira mimi nimetoa japokuwa binafsi naona kama yani ni sasa nimedondosha tu tone la kitu kwenye bahari, lakini naamini inaweza kusaidia. Na mipira hiyo binafsi nimewaeleza kwamba nilikuwa nayo kuanzia mwaka 2008 ilikuwa nyumbani. Nilikuwa nikienda natoa upepo, nikienda kwenye program zangu najaza. Nafikiri Kizito Bahati kule Mwanza atanishahidi mkubwa sana. Kwa hiyo nimewaeleza pia ni jinsi gani unatakiwa kutunza ile mipira. Kama umeinunua kwa ajili ya watoto, basi iwe kwa ajili ya watoto tu. Na wakubwa kama wanataka mipira wajinunulie, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi, wanaweza kumanage hicho kitu. Kwa hiyo kwa upande wa facility wa vifaa, sisi kama YDP tunajipanga, sababu hatujaanza rasmi kuanza kusapoti hizi programs zetu kama inavyotakiwa. Kwa maana kwamba tutoe support ya vifaa, tutoe support ya training, lakini sasa hivi bado tunaendelea kutumia style ambayo tulianza nayo, kwamba mimi kama mimi natoka na wasiliana na mwenzangu aliyoko sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa kifupi ni kwamba sasa hivi tunaendelea kutengeneza connections. Tutapokuwa na connections ni rahisi kuwasiliana, ni rahisi kueleza nani ana matatizo na akajitokeza mtu wa kumsaidia, kama ambavyo tumekuwa tukifanya hii program kuanzia tulivyoanza mwaka jana, mwaka juzi. Wiki tumeweza kutembelea games za basketball zinazoendelea pale viwanja vya Gymkhana Spider, watatu basketball kwenye games za 3-on-3 ambazo zinaendelea pale Gymkhana chini ya Mkwabi ambaye ndo anasimamia haya mashindano. Wiki hii wameweza kupata semi-finalist ambao watacheza next weekend semi-finals na pia na finals kwa ajili ya kumaliza mashindano haya ambayo yameweza kufanyika zaidi ya miezi miwili kwenye viwanja vya Gymkhana Spider. Finalist waliopatikana na pia nini ambacho tunatarajia kwenye weekend hii kwenye viwanja vya Gymkhana Spider pale. Unajua mpaka sasa hivi unajua niko kwenye pressure kwa sababu shida yangu kwamba iishe, lakini pia kuisha kwake inaisha kwa njia gani? Kama hivyo ulivyosema, kama naenda kwenye finali, wiki ya finali ambayo ni finali na finali. Issue ni watu kwanza kuelewa zaidi 3-on-3. Kwa sababu wanavyoelewa zaidi watu wengi inakuwa ni nyepesi hata msimu wa pili utapokuja kwenda vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo kubwa zaidi ni kukuza wale wachezaji uwezo wao kila siku ionekane hii game sasa hivi kwa Afrika au duniani inakuzwa sana 3-on-3. Kwa na kwetu hiyo jambo la kawaida. Kwa sababu tunategemea kadri tunavyozidi kwenda mbele Tanzania nzima iwe na hiyo kikosi cha 3-on-3 ifanyike kwa mara moja. Lakini niendaje, lazima watu wamalize ili vingine vingi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama ulivyouliza swali lako kwamba nimejipanga kwanza kwa sababu ya hiyo nusu finali, umeona, na finali kwa siku moja. Sio jambo jepesi. Ni changamoto bado, lakini najua kwa uwezo wa Mungu na wachezaji, sababu wote wanajielewa sasa hivi, inawezekana. So issue ya pesa tu, sijui issue au kuonekana sehemu zingine, ni issue kwamba game wanapenda na watu wanataka kufurahia. Na nitachokifanya kwenye finali haitakuwa running time. Umeona, itakuwa stopping time ili watu waweze kuenjoy zaidi. Yeah. Ni timu gani zilizoingia kwa finali?
kuna timu nne ambayo ni Peninsula, kuna Omegia, kuna Tabata Weusi, kuna Mikocheni na Kariakoo. Lakini pia tutakuwa na game katikati ya hii ya finali na semifinali hapo. Tutakuwa na game ya wasichana ambao Jumamosi wao tutakamzungu kwao wote kwa Pavilion 3 na finali itakuwa ni Jumapili hiyo ambao watakuwa wameingia hapa kati. Yote kuonekana pia washabiki wanaweza. Kwa hiyo tutakuja kote kote. Kwa hiyo sio kashangaa season ijayo kwa tuna ligi moja lakini na timu mbili tofauti. Sasa kama kawaida hapa BBK unapajua yani wapo waangushi watu. Mimi napenda watu wapate burudani. Watu wasalee. Kwa Jumapili yani. So uende same za ajabu ajabu njoo uwanjani uangalie starehe ambayo ipo yani. Ya watoto ambao wapo mjini. Hicho ndo nawaahidi watu starehe itakuwa hapa. Pamoja sana. Tukielekea kwenye mashindano ya RBA ambao anakaribia kuanza, tetesi zinasema ni mwezi wa pili mwishoni. Mpaka sasa hivi hatujapata tamko lolote kutoka kwa viongozi wa BD wakizungumzia ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na ligi hiyo ambayo ndio ligi ndefu ambayo inafanyika ndani ya Tanzania mpaka hivi sasa, ligi ambayo ni kubwa na ligi yenye ushindani wa hali ya juu. Tumeweza kutembelea kwenye viwanja vya JKT ambao viko pale Jitegemee na pia wanafanya mazoezi uwanja wa Indo Stadium. Tukiangalia timu ya JKT wanaume wakiperform na wakijiandaa kwa ajili ya mashindano ya RBA. Kumbuka pia JKT ni timu ambayo imeenda ilifanikiwa kuingia finals za NBL za taifa, kwa hiyo automatic wao wamefanikiwa kuingia kwenye games za Zone 5 au games za African Club Championship. African Club Championship. Kwa watu jafahamu mpaka sasa hivi mfumo wa African Club Championship ukoje, kwamba games zitachezwa kwenye zones au games zitachezwa home and away bila kutegemea ni zone gani ambayo mashindano yanatokea. Pia JKT wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya majeshi ambayo yanaweza kufanyika August mwezi wa 8 mwaka huu. Itakuwa ni team wataenda kama TPDF, kwa watajiunga na timu nyingine. Lakini pia kuna mashindano kabla ya hayo mashindano, kuna mashindano yanayofanyika ya majeshi ndani ya nchi ambayo yanaweza kaanza hivi karibuni, nahisi kwenye mwezi wa 3 mwanzoni au katikati yatafanyika pale viwanja vya Indo Stadium. Kwa hiyo tuwaone nini ambacho kimefanyika. Tumejaribu kuongea na Captain Musa Chacha na team leader ambaye ni back to back MVP wa National Basketball League Baraka Sadiq, na wakizungumzia ni nini ambacho tukitarajia kwenye msimu huu wa mashindano ambayo yanaendelea kutoka kwa JKT. Tumeanza mazoezi mapema kwa sababu ya mwaka huu tuna mashindano mengi sana. Hasa kipindi hichi tunajiandaa kwa sababu ya Bamata, mashindano ya majeshi ambayo inajumuisha vyombo vya ulinzi. Kwa hiyo kutakuwa na magereza, polisi, sisi upande wa pili kule ABC, takuwa na zimamoto, kwa vyombo vyote vya ulinzi. Kwa hiyo tumeanza maandalizi mapema hivi kwa sababu ya mashindano. Lakini vivyo nikujeka sawa sababu ya RB, kwa sababu RB tumesikia naanza kutaribuni mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo si mbaya tukaanza mapema hivi. Na mashindano ya Zone 5 mwaka huu. Na pia mna mashindano ya ya majeshi kwa East Africa ya Zone 5. Umejipangaje kwa mashindano makubwa haya ya kimataifa? Tukianza na majeshi, ya majeshi tunakuwa tuko combine, tunajumlisha na upande wetu wa ABC kule na kamandi zingine. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kuzungumzia sana, hilo ni mambo ya uongozi na nani. Lakini kwa upande wa JKT team sala la Zone 5 tumejiandaa vizuri. Safari hii tunataka tufike kwenye hatua nzuri, tuwe tulitoka kwenye hatua makundi, lakini sasa hivi tunataka tutoke kwenye hatua nzuri ya nusu finali au tuende tujaribu tena inapokuwa. Lakini tutafanya usajili, tutatumia wachezaji tena wale wale kama Peter Cornelius kwa Savio, tutamchukua akina Mbegu, tutachukua kina Stefano. Lakini tutafanya mazoezi, unajua mwaka jana kitu tukosi, maandalizi yetu yakuwa mazuri ya kama timu tuliwachukua tu, lakini hatukuwa na mazoezi ya pamoja kwa muda mrefu. Lakini nashukuru kwa kuwa ligi sasa hivi imeona hilo. Una ligi na skia imekuwa fupi kidogo, kwenda kwa rahisi sisi tutafanya mazoezi ya kwa ajili ya kwenda huko nani Zone 5. Kwa hiyo tutaanza mazoezi mapema mwezi mbili kabla,
tunakuwa tunajiandaa kwa ajili ya mashindano. Sio kama ni wagumu hivi ile tunakosa tu maandalizi ya sisi kujiandaa. Na vivyo hivyo kocha akatoa program kwa wachezaji kwa moja moja. Kwa mfano mimi kanipa program kanipa kaniambia nipunguze weight nifike paka kwenye 78 ndio nipo kwenye changamoto hizo napunguza. Baraka kaambia ongeze percentage ya kushuti. Isakusa naona na sasa hivi karudi kalikava kwa tunaendeleza na hizo program lakini wewe tunaamini tunafanya vizuri. Kwenye Arabia hii mwaka jana nimetoka mchezo nao. Jinsi nilivyotoka yani nilikuwa kwa shida sana kwa sababu nilikuwa mkoa kama. Nimejipangaje msimu huu wa Arabia? Wewe tuna shauku kubwa sana ya kuchukua bingwa la Beni. Muda mrefu hatujachukua ile taji kiukweli. Tumepumzika sana kwenye swala la bingwa la ABA. Changamoto ipo, unajua changamoto kwa mfano mwaka huu. Changamoto inakuja ikianza mashindano ya majeshi. Kwamba kuna baadhi ya wachezaji wataenda kule kuchukuliwa kuongeza nguvu. Lakini pili tunaangalia namna gani ya kuweza kufanya timu yetu kurecruit kwa mfano tumeka raia tumemongeza kama alimo umemona tunafikia tukuchukua tena usajili wa nje tena raia wengine kuna wachezaji tunaendao kufanya contact tunahasiana nao kwa Mbeya waje kusaidia hivyo lakini maandalizi yatakuwa mazuri na tutafika tu watu wazuri. Asante sana. Tumejiandaa vizuri kama unavyoona maandalizi ya awali na ndio kwanza mwaka umeanza. Kwa lazima tujiandae kwa muda mrefu kidogo ili kukabiliana na ligi kwa sababu unajua kwenye Tanzania kwetu hapa kuna ligi nyingi. Kwa lazima tujiandae kwa muda mrefu ili tuje kufanya vizuri kama tulivyofanya vizuri mwaka uliopita. Tumejipanga vizuri na kama tulivyosikia kwamba ligi ya sasa hivi sio ya muda mrefu kidogo. Kwa maandalizi kama unavyoyaona kwa vizuri na tumejitahidi kidogo kuchukua wachezaji baadhi ya timu. Tunajitahidi kutengeneza timu kubwa kidogo hata kama inatokea wachezaji wanaondoka wawili watatu bado kunakuwa kuna pengo kubwa katika timu. Moto ndio ule ule kiukweli. Sirudi nyuma. Moto ndio ule ule. Mashabiki zangu sitowaangusha kiukweli. Wenyewe wanajua. Wakija uwanjani sasa. Wakija uwanjani wenyewe wanajua kitu gani ambacho Baraka anaenda kuintroduce. Asante sana kwa kufuatilia session yetu ya Basketball 255 ndani ya Kikapu TV. Usikose next week kwenye session yako ya Basketball 255 weekly report. Adios.